Asante sana kiongozi wangu, kiongozi Junet. Vijana ria, vijana ra, wazee kirim, wazee kialala, warembo ha, wamama mne, bein mama migwa ni mne. Ere uruka mano joka nyanamuntie, joka nyanamgimada kuongo wacho eni Oganda matin majo luo mori ured ber moingo Oganda mangeni majo luo mokere. Wan sani kaka wan jo luo onego bed ni wariure twago lwenya di to lwenye ne en mar golo Ruto kanye golo Ruto kanye mara riyo jo kanyanam jana baba alitangaza mambo ya maandamano na mass action simlisikia mmekuwa mkingoja nini mmekuwa mkingoja nini Mombasa wameanza, Turukana wameanza, mnangoja nini? Jambo la pili, tumesikia Kindiki ametuambia ya kwamba hawezi kubali mambo ya maandamano. Nataka nimwambie aulize mdozi wake Ruto. 2007 alikuwa anaandamana kufanya nini?